ananya wa hesese nyuza nga siaruma omji mtukufu wa domoni maalanika odo shaker alhawir mwana ikao halaharuma omji mtukufu wa domoni ya lahiki wao unu domoni haruma imbajini ngwa unisauka ya Usikuwa lelo watawa wa kurubi mnaganza wa hao ili usadikisha usoni ma wa Komor ya uka watanga fufuku kabisa haruma yemburu ya hemasiwa. Assalamu alaikum jajatu ya usikuwa lelo tafsiri ndikozi. Mwanao hena mnao mji wa domoni wa hankuli ya uswabaha shimu. Mwambia ni ukaya umji mtukufu wa domoni lelo wakauja waswadikishe ye mahaba ya hao nemna ganza wa hao shaker el hawer ikao alahikiwa haruma zigele gele na machopicho ya tumba mpaka usiku wa lelo haruma umji wa domoni nga mwanao ye bashasha ikao doidio. Wakazi wa domoni haruma imbajini wa unisauka shaker wa imna ganza wa hemburu ya Komor aukaya haonesa zinji leo ikashwabaha banda ya mashindano ya Yaounde Cameroon mazwizili na mengomili na mweja waje waone mwana woi ili wakome wambeze radhi
wamrithishe haina shomrithisha usiku wa lelo. Hema bia yonsi, haroma omji mtukufu wa domoni, haroma le mbajini, ngayovanu, yema bia yonsi, hata wana wama hamishashi, wajusa zenga uza hao. Bashasha na haiba. Yani ukaya eba shasha iliyo domoni aromale jera la imbajini ikaolelo watawa wala hiki shaker alhadir namkaribu masiri mrenge zeprasizani wanonene zamane uhasiletengwe Ema bia yon singa obanu le ema bia nindo Na mwana oye bashasha ilio aroma omji wa domoni Very pia, very pia Enamna e bashasha ilio Andali wa hafla rasmi usiku wa lelo Hafla ikao itanganya Lebavu la hembajini usiku wa lelo Gamonao koko lelo Gutio duru koko Asanta Yadimu jomrege kabile salatu lansuri yejaja Nasiga jokai makatuna Marijao bangweni Nasina kato zor karamdo Awak ni apa tu pus? Nampak fadzal. Mereka seplas rasmi. Awak kengar mana awak kaya? Zimbabwe zaman tengah zombali nambari. Ziwasili oharima omji. Wademoni oskaleo. Le temps où elle est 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 le temps où el
ili zerwe shohuda e aliviazo. Letengwe watukufu na mkaribu, watukufu na mkaribu, watukufu na mkaribu, na mkaribu watukufu. Amake watukufu pia na mkezi hakaka saha gamchoka ibani harusi kataporote nyeo lango ini. Amake hata mkezi ibani harusi kujuhasili haurapa ne federation Comorine de football. Ikao anabiuchaken harapa nemananya Juma Musa yarao harma nesi wa jirani la maore hamraba fasino harmo mzi wa demone uskole abange gachoka ya angasina sina mbaba zinjibe nyambali mingoni mao nde la gazette ikawe gachoka ya ino mingoni me ma gazette yarao harma ekomor abange gachoka ya walinyesi wenji mbawa ziji za matangazo walinyesi kubanu shaizo gachwa hamba ni mwana maa ujoka usaliki bali ya hangu abage watu kufu mnone ye protokol na mhenzi eletengwe hene mna vokao na ilio waje ili zenrogo shesu mshite zirumbe ye kima ya hazu hakafu kama leo gachoka ya imagine ya jolotwea imagine ya jolotwea hakshibla go harma furaha na bashasha polivo ndo maswili harma le bavulahe ye shwer wamando wa yesu la kant hadaraja ya he imagine OS. Na huwamba Mwenyezi Mungu mzima usonazimshidao ya jailie ya hundenawana ya wench wakao watu wakukunga lingoni karibu tukule yavu abange eshele mshesha nga amana nga mvani msuba fasa wakishumunu karibu tukule yavu sena nga wachomu hamana ya chake ya mbuga lingoni sena abange yavu. Gachoka ya harma shuhuli kawajaha ya mdogo tisona sha sha gachosa samaha hauka ya gabono mgunukwa ya kalafini hile sha gachoka ya huyawane magari nukta akhar wa wakati ya magari kajohi ya mbira hauka wahiba fanyiwa kordesh ya delegasyo ya huwane nyasi wa purani wakati panga ili wajwala hituchaker sha habati mi in umahala wakaya sinenzia legerla mira ima garia mira amego pane uo gachosa samaha ulole umahala wakao ima garia mira kwa hiyo yose na mnazero kwa zake za zana sinima sha zumbi hena mna iyo gachoka mbama na izu bonju wa majiri wana mapoto sha wana mapoto wana wawo wangu chua usamihilana uligo waone si hawasa abanyawa tukufu yeka mkansi gamdom jinia yesi esaila ni rusu ya federation vazima na chake ni manyasi juma wawasuli uharumashe yuanzi na maro mahamuda mfubi banu shaker alhadir ge pasao ya wasili banu ena ujumbe wa ekwesi yesiri zilo pamoja mwanamume ni hangu kashaka siwa na hunu e jwe chake ayabir hawatuma ni mwanenye chuma
Wahisa maji yao lazima Mwenyezi Musa chumwa wakao Yadugana na Chakela ladu Hawazima Ne Federation of Football and Football Hawazima Ne Arbitre International Wahebafilu wana Mwenyezi Faisal Mwenyezi Director Wahelezi nele Mafra Sabalek Wana Salim Amin Chune Yedapite Wahe Majini Yajalatuea Wahezele Ibaka Mwenyezi Nesne Alishahid Wachau, le Mwenyezi, secrétaire général, Royal Fédération, Pia Gombano, Nanema, journaliste Ben Nadali, Ahurava, Ahutra Tukuse, Shuhuli Tukufama Daim. Nambeye, c'est président Hamou, Harma, et c'est le sens de l'Islam, et les gens, c'est ma femme. Watukufu Waskale Imagine ya Yotoya Wahudani na furaha Wakao Kaina poli wasiha Amange Nangreza plasi Ilito pulia zengwasi Ndigo edaka mchoka ya Wakatumo hachu Watukufu namregeze pasi rasmi za hanyu Okaya Garisi Okaya Eserogo Gwanigohi Zihisa Zitanganya Amage Gachofa hefatha Kabliya yopare Mananyasi ya mkoni chochanele Nizahabasi Fatawa tibanoze Poliho, Haidi Shunga, Nishona Wefugioni, Izone Zahe, Shai Zahangu, Luhansre Tengwe, Awege Amdo Tasamaha, Eka Itoka Ya, Tabarugo Zatulademu, Asomitu. Usamidi Nchek. Kwezi, Bwanate Pite, Waheba Vu ya Mwemwe, Kwezi, Bwana mudi ujimla waheda hao la Somerek Kwezi bwana mudi ujimla wahia jes Kwezi mudiru waheda fiauna jemes poli ya gazija Bwana matoni Kwezi mazishi ujimla waheda kumumayo ya umpila umlo kamo Mayasi msazi soli Kwezi Madhamana, Bernabal, wahopi na mambu wa komor, wagazija, wanamusha wangu, Ahmed Rukia, ikaya wa mvunguwa waliho, ene mbulushe ya rafumanu, hatama ya wahopi na mambu wa komor, ikaya wa dhamilishia wa mpira wa mbulushe. Waziratu kufu, wahengu wengwe, waziratu kufu, wahomji wa domoni, Wazazi majisanjema Ikaya uheri mafalia mtuku za shuhuni Heza sahari zaani Ushababi wahe muwewe Haswa tando homji wa domoni Ikayao razi hale zino uzihililia Na ushababi wahomji wa kurani Ikauza na mwazini wazihililia Ushababi wa nebeni
rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Karina ujwa utalasuzi haku huwa wakati haukana ujwa yokana wangwa weleo wa protokol mamika unidike saa kume wa usiri haruma zeloteli za hao wa wakati utwa wa mwiji narujo mchi ya harume hafla inu hafla ika ya o yebavu wa mchi wa domoni wapare mwana wa heko mor ya jebanu yache wadomoni wamone wahedafu wamone holiwo neza juhudi ikawa ya zifanya kiasi ya mahasheda harwe kipu ya toifa hamoge kama uka wale darjo kama wakati wa samba darjo nchi ya wema hafali hatu kwa handisa ya Qur'an gamjo para yemana hanu mevar saidu ya jarasome Qur'an tafadhalu. السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها Wangu wangwe
mjini wa Ngazija wa Masiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba, Hom Besheleani, Wom Juhaimu, Muriba Sudiba. Sha, Kodiho, Namami Ukaya, Nunti Pia Madusaini Rujavan, Njam Beshe Marhaba, Njam Shukuri, Yemanahai, Al-Hadir, Shakir, Nimananya, Musa Juma, Yazaroha Rimales to Alamore, Namkeran, Njitanganyinani, Ikema Habanileshiao, Gari Mbesheleao, Gari Wabesheleao, Gari Beshele Federation, Gari Beshele Westilakant, Kizo Warirenda, walichukuza umambole mema. Nisina utoka mle, shamu mtuno jimfanu mzima basi, kwa hizo na enshi na mweme shamu. 418, tende harumanti ambao yemeni, na mina mungu amba antuar medawari. Ulangu wakatika 417, yesu danewezi wa reme ambariko ni maamerike, nijimuka kartina kompani. Baso katirenda emeni, omushkini wakaya, ima emilitomba ukaya, eko mori honda huu. Baka ujusu wa mungu ataye karti ya hule meni. Rijeri wanese wanapwe, waonese waka komori ndabani. Wangu wa waba ukaya, yoba hangu banu, na wanada mwotungeza ukari, wabe hamviwa hivyo. Iwaoneza waka inunti. Baso mkata wakafanyishu wakati huo, ikafarwi, yepartene kwa hanguo, ya nime mwa wakamili, nge waje. Ya watika adani mwanese ni ukaya, ifanywa picha kura tuwa mpaka, nuwana wanu, haswa de manaoi, chake na mhadi. Amazo ni mwede ni ukaya, akaijia hunde lero, wangu wanakuwa ukapani na wakomori, harumanti, dipuza mwango wangu neti yomba lukawa watia wakomori. Tineko titizinji. Shanga mwami ya ni ukaya, izo sura kantu waifa ini ya juzi. Harune kumwa, ya he kubu d'Afrique, no ujasiri, no usubuti, no njitoleo, Lumanjensi ya hae, ya hema na hae mjokipa hae, au kamu mzae ya mlele. Chakela la habi. Kwa mwana damu, weshia mwule mengu, ya makatilio na oyanu, ututuwa ukanga wonti, ya mbao komori, uwechu hao mwa kujiriwa, ya nge wawo wakawana wakomori. Yo neema, na nina ishukuri ya Swadomoni. Haukale oo, wanukwa mkama na waza Swadomoni ya majini. Yo neema, eladuri ishukuri ya Swadomoni. Haukama na wambajini. Yo neema, eladuri ishukuri ya Swangazija, Swakomori, awa ngekwezi, watukufu. La yuma ntaka yena mina inoti, Rileshewa ni wa mwana haba,
baada ya ukaya ni mbashiri marhaba wa mjuhani mbaru au kahaini ya jabaru hajawa mbashiri marhaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afikiri ama ina kalimara ulani msini piteka kwa mshina ya tarazosi wakati ulo majuhani alibara majihadu na mwashiri sani ya ukana ni mjoka urongo ni abamu mezidakika za rakamiki wa mazika ulo kazakifu yabuna mnina waharakifu mabihi ukana uwenye protokoli ya hema shoyanu unama adrami sahala halimesha mesajibami ya ukana ni bidu wa mwenye waharaka doni sa ukana na tuwa paramayasi mjoka wa kilo shababi wa hebafu ya mwengwe ikayawe furahainu ya hao wansipia mwanama Abdallah Masuri ya wasulibanu ili ya jaoneze ya rogwele kalima na mwishakadu mwanama Abdallah Masuri kalima kwezi waziri mzamani yuna edireksyo ya humenje kwezi wana depute wa elebaf kwezi ye federasyo kami na uchendela wa ne sekretar general wa hayo manotable wa hensi ya mbajini wa humji wa domoni wadzadze watukufu wa hembajini wa humji wa domoni mashababi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh na wenja ni wadhae mwana harusi wanapana harusi wa waili ngao yewahatu ya huwa harumale siwalangazija harumale bavulambaji harumumji mtukufu wa domoni na umana hatu manashi watu Shakir al-Habib gabo ni emana ya manzani wahe ya huwa harumale siwalahatu na mawe siwisobanu ni mambia ni nisirkal ni mambia federasyo ya ukana banu Shakiri halimafa emane mbaba ya mza ya hakagoyo yodo baha nuka mnyezi msuhana wa taala hakawani sa ujasuri wae ye gweli wae sadaka ati haforfewa Shakiri otake defasori haini gul ili onese kwa hale mataya mbaba ye mjomba hae ye to parwara Maradona yabo kwezi wa tukufu wa he federasyo inuwe ni hilo oso ni wa Shakiri Shakiri ye bajini na mjoka ye gwalimu antronerimu yopo Ramalala wana sekretar general unu mjindo mwenye mtofu wa mzima ili tujwa na wadito asande duwe yabo kwezi hautimizi elisi tifuma wenji o wakati ngamo Ibrahim Rashid shatena ye uwe soze machi izozo tipi ya ye mwana mdembe ye kora kustari kuna ya mokwezi hebe sajinenki wanusha babi wabajini lokana ye manaba na sekretar general na waziri mzama ni manama depite ye kipuivu mao na balona shiwata shaubeshe sharika wanu hale kwa ya kauchwa mpira isho hibini shangu nitaka sinashua za shamanusi ikawa shitami wani fakama tulaisa azali ya sumari ya mo haka hao mpira mwelelewa ya mo bajini hatuwa na sekretar general kwa jumatu wano wanzi wani swashiwaza ika kutine nafasi jenga liwa miyazi ya mo tina wanuwa shuwa bajini wa ushabari wa wazee wabahaini ardu ilo majini kami hususa ni mwango baiko wa jopa za mbezi nuneke tere emana Shakiri maulu ujo kaja mjoba haya isanlevi yeni haru maritreti ni huwa laki kwezi na wale lukaza kifu huwa wakti ni mambia ni ukana o ushababi wa mbajini o ushababi wa mwango o ushababi wa homji mtukufu wa rogoni wa mbeshila ni marahaba wabeshela ya sirkali marahaba wabeshela ya federasyo marahaba wabeshela ya FIFA marahaba wasinauliwa za sarakat na wambia ukana kandaura sisi wambajini si wanguwe si wadomoni ahumika ni majwe wajolo rahmwe sarakat wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mamu afikiri hama
manama Mansour Abdallah wa laysa izaladin dolesa kana mari mtu alifuna kizawe mazofuni kama ndo akaru kwa kortesi kama watawala ni jansi wa nane makatao afikiri kama karno kawale au kana mtoni ni ukarege sana mtangazo zema za mpira sitoshina nuru wakati wote kwa leo charole sa kana warusha kheri wa izina internationali ndo mwaliba haukana ya kipu ya taifa ya Komor ya kawenda Arumensi ya Qatar ya mezi na kaniyo waka manambewoni kawe hamalutufi langu ya musu wale mwalika nisha wa msia mwalizo nama mwazai kamu wa chuka mcha shara karizu wa fumuwa wa nwalalo wa haruma sasate na mjongo mwambiani makatika wa mwajamu gajwende lea Arumemba lima jihatu lone soka ni makatiyano gajwende para suki watu swali ya Muhammad Junaid mudiru jibla wahe leshirika na sumele ikawame mwanima wa hami wapaka shuhuri mwe rasuli wa makati ya kwezi waze wangu wa mchili lumoni wadada hatu majiliza marendwe ushababi wa mchili lumoni na mjo mbulusu nikumbuwe emadona wekao wa shangirie shuhuli yu kwezi manama Sedari Bakar depite wale lejeba na rwengwe nizunga go hafabe kumbwa benzi kwezi manama Isahazi domana jimla wa hee federation kwezi madomana mlobanu hezi dara jazani nyoti pia mguhudo mtukuzani amade heli matukuza wanahanyu alhadir shaker na Musa Juma ya kukwezi hini wanga rungo yao mjilu mwoni ya bajini chabu mkwa hibenza eduni ya ngerangali yao mkwa hibenza ekomori jimla ngerangali yao ranzima ore mzuwani mwali na gazija gasibyo mwoni uharumwe gwengwe harumwe bajini na mniru husu ni mwambieni ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alele ver edivre selakanti Marahaba minji zenogomarone sajana ba mwone saukaya kweli gamjo shida mbibene arme finali duri mbentuwa ikamu babensi Banu alhadiru lewa na ndomoni aula la besha kena wakarumba dahe sinogozao telefon ngebanume roho na uhani ya liyo uranga liyo Kamuka tukosao, mbaba Shaker Al-Hadir. Ngapo sekre juka kutoloma mishele. Chami nitsile ujwe yame. Amdibu msahazi, ya jia yame wae. Hawka, mwananya Shaker Musa Juma, ngapo sekre juka mbawani. Sha, nitsina amba nungo. Eka kuja yamba, nga mjwe yamba. Sha, mjwe yamba. Ntina uyamba. Abo, le kalimala angu, lumwambia nuka ya haidzina na hesirikani. Tini banu, hili, nifereshe mbajini kani. Nifereshe engongwe, nifereshe mjadumoni. Auka mjadumoni, watanga, kumbulito titi, doniso banu, numana ba Mansour, uharuma, umbenuwe nti uharuma idunia ya kamini zerugowekao le mana hatu shakela zonesa uharuma ya kubda federation zonungo za ushukuria za wabadua mzee wangu breve grazimuti ruhewa na leza kuwa duwa mkali razunduwa na wanuwa hili reiko shese la kanti mnezi mungu ya wahafari ya washinde ya wasulishe uharuma zerugowekao ubanikiwa haukaya Tinogo titi, tikawole sa shakerwana, ya ukakabati nti, uharume Afrika kamil, nane dunia kamil,
il faut que j'en il m'en a oublié, il a sa boule mais c'est la carte. Après, on va aller tous. Là, ici, à l'imam Azali Asumani, on s'est armé avion, à Walengue, à Zélawan, à Walahiki, à Walikato Manjema, à Kaya Kanamoranti, à Chabutoko, à Limonimao, à Saïdi, à Walike, à Zengao Zalazir, Ili, à Waswidi, à Haruma, à Lissurekao, à Lokonfiebao. Ya wewe serikali jumla ndio limolima azma hiyo kana sikutipia kana shangiliao ekipe ya chuo serikali ambayo na kazao na mwamba kwa njema mwanje ndiye mbeje yindo ama makazi hanyu aisha mdo hanyu shangili na makazi hanyu jembe je yindo mdo henda na buja na rudi la rudi mema wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shukrani. Não, não me saiu cana, eu chucuria. Se não me saísse nisso, não me colocaram mais chulino, mas o som a sua ala, eu vou me sair de nisso, aquele dia fazia uma vazia chinazija. A ficar aba, é uma chavu, não é o menti. Hadani, não me saiu cana, um chuador, um chuabinanat. E agora a dima, a fazer o que me dá, e a fazer o que como. Chava chamuse, não sou a real, haviri juma, o homem bebê do moni. Chava chamuse, não haviri, e o yapuha, e o da rola minanansi. Zika juao wadaya hae, ni watu bahaye harwe minanansi. Yawe kafazi waki minanansi, yawe fikiri ni mbibuwaru matakazo manama uwe Rashidi, kutu zamba husu ni. Ngarjuwe dele makati yanu, ngarjuwe dele au kana, harwe shulinu, na sinemanyasi, madina ika yao, wei harangefuma harwe shulinu, hazina la yuru kwa mbalu hashimangasi kutere. Amba shikomori, si mba mshangirizo heki kwa taifa. Hauna neba hapi ya meharuma NC ya Cameroon. Banda hapo enawensa Cameroon, shaza nungal hadhiri ya zifanya harumetarehi ya humpira wa mdua ya dunia, ika yao ene mdua wa mwando. Harumetarehi ya humpira ya dunia, ya tupalo imagoli, ya imagoli harumekupta Afrika de Nation, ranzo katika wadu anisa akare wa suhili, 30% edition. Yabu haji harumetarehi. Haniki wa babu wa maranika hundu ya kaya, manama madina na mjumpara ujemani. Uche uoneze ya hivyo wangu wa Cameroon ya ukanao ni kwa mamu hizo alhadhiri ya fana. Shaka mle hako kwezi. Yoneza ukana alhadhiri ya adungana le mananya Musa Juma. Musa Juma ika yao, waiti mche ni domoni, haukawa ishimeji watu, wangu ni mnole ya. Na wano atishuro baka ebonu waiye je, waiti wewae kipa toifa, chewa ishimeji watu zina wajawu. Musa Juma ika yao harimu ya uleza uweza kubo na gabo, ila fai marke, hawakatika wa harimetiri ika yao, Yekano do bia baki shana na kawashashi na ushirajia mbaki da shirajia Shana ni sawkana Musa Juma oiti mjena hawe kipa toifa. Kabla para shakar al-haviri Yone sawkana shakar al-haviri Wei hazaru wa harumu mjuanati Kwa Faransa omuashiwi na majana shenda na mengo shenda na maja Hanjia haruma zeformasu tampira wa mnu haruma ensi ya nati Gandabu haranea juwele profesionel haruma ekipe na tampremer divizio Ika yao hatabuha hata omaha na ya umiwa domasi zina kumina mfukare Hanjia haruma ekipu ya ka ika yao tujuru ekipu ya kaujuru hamwe dera jamado uwasio dera jamili Halama nuhajaru ekipu ya shatoro Shatoro ika yao hatabuha atema katisa bayanu Shaker al-haviri mchimuru haruma umkabala wa course haruma club yiku haba ajaksiwa Al-haviri shaker hawasui hamwe ekipu ya toifa Ranzido maha ziwizili na kume na ne Haruma za tabuwa za kaujiunda, haruma mjwa martiki wa Faransa, ikayawa Yekomor, ikawa mtabuwa da onensi ya Burkina Faso, ikayawa kwa vice champion d'Afrique. Yekomor wanana beya kwa beya kwa litima kwa zima. Shaker al-Haviri haka mbuni mwana wawo. Takriba ni mahashenda. Shaker al-Haviri baishera wani mwani, hati ya gwani Komor kontro morisa, armesha za shabisa minu. Shaker al-Haviri, haruma mpira mdo Komor, harene hati kiver indiskutable parmi le cadre de l'équipe nationale. Awe batukufu karna ushinga nabe tarahi al-havir, shaker, shabone saukana, we mengo lima uwana, ikaya uo, ekawa parame komorbo huja. Shakabla ya umparavanu, na mjwane saukana, ngarjome shalamarahaba, mzee watu Turki Salim, nane mwanama, alishahidi ikaya ungevanu, ikaya uo wafanya msafara, wenda wadistona mzee haya al-haviru chuma, harumu mji wa nati wa Faransa, wambali ya wanda haruma, mji wa martiki, harumu mji wa martiki, harumu mji wa Francis Turka, ikaya uo ikaneta rahi sana ya umwezi wa Mars 2014,
WhatsApp va match à Comore contre le Burkina Faso, il y a le match à Mondo, il y a Amir Abdou en tant que sélectionneur de l'équipe nationale. Badamo, l'équipe à Comore, il y a le Wi-Fi, ça va y avoir Comore, à la vie même de l'équipe, il y a l'équipe, il y a l'équipe, il y a c'est le joueur le plus médiatisé de la Coupe d'Afrique de l'Asie. Le même Yahari, et Tiriko Kame Ifaya, il vous a taquiniment 4000 euros plus 4000 euros. Environ, Et ma journaliste est venue en Essaoukana, a été ma colique en Bokoui Magoli, moi je t'ai bien au Zingar, il prend comme le Zingar. Après l'intervention, comme la Moïcha, a réussi l'intervention, Zéchéga, Yohada Mayaoukana, a fait la Zika ou le Romanio. La vie par moi, c'est chacun à la ville. Vous êtes, Kabla Jacari par moi, c'est Imagina Kariwa. Kosi, vous dites, vous avez la Sanovic, Kosi, vous la députée. Thank you.
Kole sa ukana, wanaza telefoni maroye baada ya kamera maro ofisi la federation de vano, nikiwa fanya mapicha ofisi ni kao ya bidi ya lewa, kwa nama Alifa, na sina zote ya ofisi ni kao za pala, abake kardiasi ya kusema mafukusha mabule wafanya hazera. Bonjour à tous, salam alaikum, je suis Jumoa. Très bonne
accueil, on a un très bon accueil, fier d'être là, et de faire partie de ces localités de Bonomi. Franchement, de tous vous voir là, c'est la première fois j'assiste à ça et je suis très ému. Et franchement, malade à l'aimé pour le coup. En fait, ce qui se passe, c'est que Moussa Djouma, il est de Mayotte, mais il est d'origine de Domoni à Madjini. C'est le secret que je voulais vous donner. Donc, vous livrez, et donc, il a des parents ici, il est d'origine de Domoni, donc c'est pourquoi il a choisi d'accompagner Chaker. Résionnez ça, comme pour Ghana.
Le but
On oublie les Comores avec l'histoire de Bob Denard. Aujourd'hui, on ne parle que Sénatan. Ok. Donc, pour terminer, je voudrais remercier au nom de la Fédération de football des Comores, dirigée par le président Ségalé Sébertman, qui devait être là avec nous aujourd'hui, mais par rapport à son agenda professionnel, il est avec nous avec le corps, et c'est moi qui le représente, donc considérez qu'il est là avec nous. Donc je voudrais remercier chaleureusement toute la région, de mon lit en particulier, pour cet acte chaleureux qui a été fait pour nous voyons guerriers. Et nous vous promettons, parce qu'on m'a soumis une enveloppe tout à l'heure, pour un grand projet à Madjini et surtout dans l'Angoumoué, on va le travailler avec assiduité et une bonne réflexion. Et je vais partager cette réflexion avec nos deux ambassadeurs. On va voir comment rapidement on peut mettre ce projet en chantier, inchallah. Ça sera un grand honneur pour la fédération, pour chacun et Moussa Djouma, que ce projet puisse naître très rapidement. Madame Benji, assalamu alaikum. Nam, d'abord, on a tout ça à faire en cause. Voisin. Amen. Thank you.